Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesema kuwa serikali yake itasuluhisha tatizo la dhulma za ardhi katika kaunti za Pwani. Katika ziara yake kaunti ya Kwale, Odinga amesema kuwa serikali yake itahakikisha wapwani wote ambao hawana hatimiliki za mashamba yao wamepewa, pamoja na kutoa mashamba ya serikali kwa maskwota ili wajiendeleze kimaisha. Ziara ya Odinga itakamilika hapo kesho katika kaunti ya Mombasa. Mara kwa mara tukija hapa tunaongea juu ya dhuluma ya ardhi. Kila mara kwa mara tunaongea juu ya dhuluma ya ardhi. Tutamaliza mambo ya dhuluma ya ardhi. Hapa hapa tumesikia mambo ya wakaji wa hapa kama maskwota. Ati mtu mwingine pale amepewa hii ardhi pale na watu hataweza kulima pale mashamba pale. Mtakuwa outgoers. Na mtakuwa na haki ya kulima mashamba, ndio mashamba, kama nataka sukari ya yatapata. Mkituchagua tutaboresha uvuvi. Mkituchagua tutafufua utalii na viwanda. Mkituchagua tutaregesha kilimo kistawi na ufugaji pia ustawi. Na sisi tunajua mlanawe afinawe ila mzaliwa naye. Na sisi mzaliwa naye ni baba Raila Odinga, hatuachi mbachao kwa msala upitao. Hakuna mwokozi mwingine, msidanganywe. Sijui kuna kuja nani, sijui kuna kuja wilbaro, wanamsema baba kwa ubaya, lakini leo tumalizana nao. Wanasema wanalia. Kenya ni ya watu wote, na ni lazima tuwapatie wa Kenya nafasi, tupatie Kenya wengine nafasi kuongoza nchi hii. Wakati huu ni wa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila anaelewa shida ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo baba rais, tafadhali kwa hisani yako, baba Raila, maana ya baba ni mwokozi, tuokoe waja wako sisi.